kwa katikati, nikabeba rungu kubwa hivi. Sema twende, nani alikupiga? Tukaingia, tukaja paka hapa hapa nyuma ukuta tu. Kulikuwa kuna maskani zamani. Wale ambao wakumbuka wanakumbuka. Nairobi. Tukifika hapo, lazima pika. Tunauliza nani alimpiga ukofi? Basi walikuja jamaa kama wanne hivi. Mmoja anashika kijipanga cha ngara kweli. Sasa mimi naambia Nyerere, washa gari. Gari kipigwa start, imekataa. Sasa wale jamaa mimi nisindio pesa nja huku. Wakifika hapo mlangoni, Nyerere amenikuta mimi ndo nimekuwa driver, manake nimempita mpaka nikawa driver. Nakumbuka jamaa wakaja mpaka pale wakasema iko nini? Kiangalia hivi mmoja akasema huyu brother yake Aliero huyu Nyerere sasa. Marehemu, Mungu mweke mahali pema. Amina. Basi hiyo ndio iliyotuokoa. Kasema poleni jamaa, tukujua kama kutakuwa hivi. Huyu wokovu